Hello. Hello. Vijana hoy. Vijana hoy. Sasa mimi nataka kualika ndugu yangu. Ndugu yangu. Mdogo wangu. Mheshimiwa Steven Kalonzo Musyoka. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me. It shall be permanent. It shall be permanent. Thank you. Thank you. Thank you. Huyo Wajackoyah'S look alike zumapeleke pale. Peta hapa ba. Kuna Wajackoyah'S look alike. Eh, Wajackoyah'S wawili hapo. Thank you. Pandishe bwana ndio tuongee. Ngoja my friend. I gave you. Aya ndio huyo. Wajackoyah'S look alike. Si musimame. Eh. Aya asante. Ay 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 ay. You know. Aya wa Kenya hoye. Jameni ketini. Wana Kenya tena hoye. Bwana Yesu asifiwe. Si tumekuja kwa maombi. Naomba munisikilize. Kwanza ni kuwashukuru our clergy. The message you have heard today or now not to be correct, politically incorrect, is a very powerful message. Mimi nilihisi kwa roho yangu, because the Bible tells us where two or three are gathered in his name, he is in the midst. Wangapi wanaamini Yesu mwenyewe ako hapa? Kwa hivyo hakuna nafasi ya shetani kutoka hapa, kwa sababu wale wengine walikuwa na kitarajia ukisikia Azimio tunakutana kutoka hapa ni kupora maduka ya wananchi.